na rais akakubali. Sasa hii mambo ya BBI tuliambiwa ni ya kumaliza ufisadi. Kuhonga MCA na milioni 2 ni ufisadi ama sio ufisadi? Ni ufisadi ama sio ufisadi? Bwana Prime Minister, tungetaka muongee na ndugu yako. Umueleze ya kwamba kama mtapatia MCA milioni 2 kupitisha BBI, mtayarishe pia pesa ya kupatia wananchi iwapitishe. Kwa sababu kama ni kuhongana, tuhonge wakubwa na wadogo. Siko namna hiyo. Hata nyinyi mkikula pesa mnaweza kujikuna. Ya pili, mimi nimefurahi sana kufika hapa Kisii. Nyinyi wa Kisii natolea nyinyi kofia. Nyinyi ni watu ya bidii. Mumekuja matatu yote Nairobi mmenunua. Mumeenda Rogai mmenunua manyumba yote. Huko Karatina wholesale kubwa ni ya Kisii. Nyinyi wa Kisii na wa Kikuyu ni watu ya BD.